Sali kwa ajili ya mtumishi wako. Kwa jina la Yesu. Ataka kusimama hapa. Yes, Jesus. Na mwombea kibali ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Bwana mnene unena kupitia kinywa chake. Aumone yule nyanga. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kila nguvu ya giza. Kwa jina la Yesu. Inayotamalai kwa hii. In the name of Jesus. Inasimamisha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafunga kila roho ya kuzimu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Ninavunja kila nguvu ya giza. Ninavunja kila roho. Naamrisha ikatii neno la Mungu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafungua nafsi. Yes. Na roho zilizo katika mji huu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Natangaza wokovu. Yes. Uponyaji. Yes. Juu ya wagonjwa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Thank you Jesus. Yesu onekana kwa mji huu. Yes. Okoa wazee. Yes. Okoa wa baba. Yes. Vijana. Yes. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba tumeomba. Pigia Yesu makofi. Basi Yesu basi nataka tupige makofi. Au mna mbegu shendai. Tunapomkaribisha binti. Kigine ndo mwende singa. Na alovua akija kule langai. Ambaye anakuja kwa tena ya simu ya leo. Pigia Yesu makofi. Au mpigia Yesu makofi. Yesu chana wanahubiri. Eh hey, leo ni wa pili ndio tunatoka. Hallelujah. Amen. Karibu sana. Hallelujah. Thank you Jesus. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. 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 Watu wa KMQ hallelujah. Ndio ngorale kitu mwe sisi Yesu. Hallelujah wenye wako kwa maduka. Hallelujah na mmoja ndo ndugai. Nisi Yesu. Hallelujah. Amen. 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 Kayo la jagole ndangayiro yeye yona na nolo. Najua Mungu atatunenea siku ya leo. Nisi Yesu. Amen. Nisi Shangai. Amen. Nebu delili delor banodio riena utasa die yongo go na riene. Kama uko hapa nawe ni mama mzee kijana na hapa nyanya. Mimi ngaboro ni nene loimwa ne diankai. Naomba uteke masikio maana neno lako kutoka kwa Mungu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you Jesus. Asamuli rasim bengi nasia ngai wonjoridi ne Israel. Thank you Jesus. Thank you. Yesu ayauta uja lelelero medhinyi kuwa duwe niki yankai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, you are going to heal people in this place. You are going to encourage them, Father. You are going to lift their families, Lord. And we want to hear from you. We want to hear what you have for us today, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are going to raise a generation in this place. And Lord, I pray that you come and minister. Because we cannot do it without you, Lord. We cannot preach without you being in the midst. We cannot do anything without you, Daddy. And we invite you that you take preeminence, Lord. In the name of Jesus. What is the name of Jesus? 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 In the name of Jesus, may you speak to that woman and mother. In the name of Jesus, those who are discouraged, may you speak to them. Your angels to minister to them. In their shop, minister to them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are more than what they say you are. You are more than silver and gold. Iralanga yango shola yosahabu. Iralanga yango na yodo na boda na ho. Iralanga armoni kumbo. Iralanga yodo na Israel. Iralanga kisuma sabu kangai. Iralanga yesi ai. Iralanga na yari ni ola yori ani. Na ina begi krai le unye yangai. Ikira jira sinadi. Iralanga na wari galengi to. Ayo ayo mina wanchule. Ayo ayo mina wengi sinadi. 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 Ayo ayo mina wengi s
Mungu amekupenda kiasi hiki. Naomba niwaonee Mungu aibu. Naomba niingira
Amen. Hallelujah. I want to tell you whenever you are that the Lord loves you so much. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are worthy of all the praises. I and I want to tell the youth. I know you're the I want you to give your life to Jesus. I didn't know you know yes. Mrs. Yakai. Thank you, Jesus. I'm going to go to the house.
Abena msalaba. Kwa sababu yetu. You are worthy. Iye na yeye kisawa rotani. You are worthy to be praised. Iye na yeye kisawa ya. Hallelujah. Ora Yesu nageni nini milango? Yesu yuko mlango. Cheri nini milango? Yuko karika mlango. Nini milango? Eka dogo tena. Akisema wapi wewe eno? Ejiro kore iye. Wapi wewe Jennifer? Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mesi siankai. Hallelujah. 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 Praise God! Yes, this Jesus is so good. And I have to preach about him. I have to say that he raised the dead. I am saying this Jesus is able to do exceedingly abundantly. If Father can raise. Oh, I just love him. And the Bible says in the book of 2 Kings. And let me just read. Second Kings chapter 7 verse 3. Mbukola bwana kijara bado nyanamshana. Nejo Biblia mwanga saisum tengi ngereza. Wacha nisome kwa lugha ya Kiingereza. Now there were four men with leprosy. Era balunga nako bwana regege. At the entrance of the city gate, they say to each other, "Why stay here until we die? If we say, we'll go into the city, the famine is there and we will die. And if we stay here, we will die. So let's go over to the camp of the Arameans and surrender. If they spare us, we live. If they will kill us, then we die." And that's they got up and went to the camp of the Arameans. When they reached the edge of the camp, no one was there. For the Lord has caused the Arameans to hear the sound of chariots and the horses and the great army. So they say to one another, Look, the king of Israel has hired the Hittites and the Egyptians kings to attack us. So they got up and fled in the dust and abandoned their tents and their horses and donkeys. They left the camp as it was and ran for their lives. Mesi siankai. Hallelujah. Siju nani akona. Mesi si olairoi. Hallelujah. Ora bablo tungana lore nkeru bolot. Ulikona wanama ulikona ukoma. Na tungana wabode mena yogi. Watu wabali likona betara uniwa. Tungana wabalora ara yogi rolo sholene. Watu wabali likona mefukusa katika taifa. Tungana wabalori ya yore ndaina yara liyabori. Wakadua jini ni watu wachiki. Wore ndaina migi yoni vienewe. Inja mustahili kwa mali hapa. Wore ndaina mifanya. Amstahili kuonekana mali hapa. Hallelujah. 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 Amen. Tupigia Yesu makofi ya juu. Naona. Yes, anaona. Tupigia Yesu makofi. Tupigia Yesu makofi. Tupigia Yesu makofi. Amen. Lakini walisema
Ebu muda nabu. Waliamua kimoja. Erejo kitu. Walisema atuwezu kama ni hapa. Iti ameure yewele sima. Hatutaki kuona aibu hii. Mesi siyankai. Hallelujah. Memura yunadi ya duwe na moja. Taki kuwa karika ugonjwa hii. Kiti memura yunadi ya duwe sina nisho. Siutaki kuwa tena tani ya masikini. Ejike diri tunganalo riende gafisi. Watu wanakapale watu. Ediri tunganalo riende loda mpo ugitogi. Watu wanakala nakala nakula kila kitu. Tunganalo rejo aa memure hiyo. Watu wamesema tutaki hii. Memura yunagra ya itaraho. Taki kama na taroliwa. Memura yunaro ni ajeji maeva na rondo kinaidi marasa. Taki ulegana kama sita wesa. Mayuna mkima inapwele kesu. Taki hata kutamuku hata kemkiu. Tunganalo ya mua. Ni watu wameamua. Ora mua ya mua tuolta ujalene. Kwa sababu wameamua katika roho yao. Neji nyankaya ruene wetu. Mungu wakaingilia kati. Na wale bebe pide ruabu. Waliponza mwendo. God caused their legs. Ni sababishu ya ngainge jege nye. To be like an army. Terrors. Yani yana. Ingari no sigari ni mbastan. Na kira abo nuar. Ilungana losa mari. Mungu wakafanya miguzao kama safarasi ambayo zinatoka kuketa vitani. Mesi siyankai. Hallelujah. Kwa sababu walikuwa wameamua. Amunu wana kuhara. Waliamua mimi siyezi kaa katika umaskini. Ilungana wana jia mingu na niyo kia kwa asina. Mimi siyezi kaa nikiche kwa ila kuna Mungu. Maedi marona kira ya kwenye ya nageri ya ngai. Ilungana wana jia mingu na hana namo yeti. Nee, wama Yesu aenda ngara ina mungu. Watu wama nasema siwezi kana ugonjwa na ila Yesu alikuja kuponesha watu. Nisi siyo lairodi hadi. Hallelujah. Lungana lojo lajo, ewa Yesu rejo, rejo bibilia mchere. Maandiko kasema kwamba. We were already healed by his stripes. Rejo bibilia mchere, wale mwosona nyana, nisi ujagini jayo. We were. Yani hiyo inamanisha. Kipake isu nyayo. Kitambo Yesu alipokufa. Wale apape Yesu. Apo Yesu alipokufa. Nende bayaba isunye yo. Tulishaponyeshwa. Ba ganyone na moja. Sasa ngoje watakao. Nende bayaba isolja ni be Yesu. Ambaye shidawa shapa. Nende bayaba isolja ni. Ambaye shapa. Ndio maana leo kraya mwa. Watu wameamua. Sala jewe mwa suni Yesu. Naye vefuta Yesu. Let's see all right. Hallelujah. And when they were walking. Bila grapo. Niko yangai meraga sabugi ningejege. Mungu akafanya miguu soko kama safarasi. Wale baba ingine wedi. Walipofika mahali hapo. Wale baba ingine wedi. Walipofika katika hiyo kambi. Mbe maadui walichoroka. Maadui walichoroka kwa hiyo chakula. Waliacha kila kitu chakula na asali. Yesu. Hallelujah. Na wale wataruliwa. Na wale wataruliwa. Na wale wataruliwa. Na ambao wamekuwa muondoke. Nebo nua kunimsia wala raro losole. Watakuja kutawala mali yote. Amora yere ni mbungare na aina. Nene kituwa mirua. Unapo shikana huyu mgawa mekumba. Nene kituwa mingene negi ngorotungani. Aesu kuchugulia jizi mwana mwana hiyo kuchugulia. Amo hiyo minyole. Maana ya nakupenda. Hei jana lange ntoi wa ino. Anakupenda saidi ya msazi. Mesi jona irori ya. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hei jona lange ntoi wa ino. Anakupenda saidi ya msazi. Anakuja utenye chibi. Oye ngeroo sirayeli na iragira. Anawanoa sirayeli na iragira. Na iragira lage sumash. Kwa hila kwa sabi ya nja. Nagebe ni mbaga na lailo siria. Wanaruza mbaga ata mfupa ya punda. Oye ladoru mganawa na mema yogi. Na wanea taraliwa. Ora mwibu ngare mkai. Kwa sabu ushikana na Mungu. Ibu ngare Yesu. Wanaushikana na Yesu. Nelo nikwe Yesu nila nijema na nijasa bugini. Mungu wakafanyi wana wakai. Na inawagira jogyo sonu wana hii. Na kwabia wandugu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise God. Amen. Na inavere jote janadia ya kukuni kusuma Ezekiel 16 verse 5. Na inavere kusuma na kukuni Ezekiel 16 verse 5. Nende alodua hiechi ya bori. Nimesema nimekuwa na kwa chibi. Alodua hiechi na nana yogile itoroji. Na kamula tarabuliwa. Kaka alodua na nana jokitobua. Nakini kukambia apuka na uishi. Na jokitobua. Apuka na uishi. Mijalisha joke bako mnina asa. Haidalisha itapingami unafanya. Mijalisha joke nyo ina asa. Haidalisha unafanya ni. Eleka ninyo wongu mayorote nebo. Nasema kuja tusebeza. Wongu mayorote nebo. Wong my Lord and Nebo. Inumana lege mjua jinyankai. Kutesu onge pamoja. You come and we reason together. Come we reason together. Oh yes. Come we reason together. Come we reason together. Come we reason together. Wodo na kedo mogino nefu. Anakama utapizako. Wodo na kedo.
Zako ni nyekundu. Agachudira ba kebo. Na keta safisha. Ore lelero ore ba egipisho na agachudira. Vitu za uchana sitaisha. Kaya rayu majebi. Tukwambie. Mchere gengra Yesu ashubunye. Yesu anarudi. Sadamu siye Yesu bunye Yesu. Ena vino. Yevinyo elene. Nela ini. Wali lumani. Misororo, Oyesaleme, Tadamusiye, Yesu, Yesu, Enalila, Oyerinyarele, Nelaini, Oyerumali, Misororo, Oyesaleme, Iye mamala, Yesu, Yesu. Tunapotembea tembea hapa. Kama ikiraga biashara hiyo. Tunapofanya biashara. Ama ikiraga shughuli lengera hiyo. Tunapofanya shughuli kwa sababu. Ama ikiraga sendo ni asira. Tunapofanya chochote mbona ifanye. Ama ene Lord Yesu. Yesu anapokuja. Ejo giranga. Unakwambia wewe ni nani? Mesi sio Lord Yesu. Oh Jesus. Mesi si ankai. Yes. Tena ba kwa hiyo kizi yewe ni sio ndo kali nona na sauti na yeye ligira baigi. Ndio nataka kukumbia na mahali uliko. Niko na bai ruki Yesu. Wa mmoja na wa pili Yesu. Amo ege shugunye. Bana tarudi. Amo ege shugunye. Atarudi. Ujue na kama narudi after some hours. You never know. Miyolo ya jaga na shugunye Yesu. You don't know the time. Miyolo Yesu. But I want to tell you one thing. That you need to give your life to Jesus. You need to surrender your life to Jesus. You need to give him your life. You need to surrender it to him. You need to give him your life. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. He's so good. Yes, he is not young. He's so amazing. Yes, he is not young. He's so amazing. He is not such a young. Please. He's so good. Can you get away now? Yeah, now yes, he is. Mesi siyakai. Hallelujah. Mimi ndo yani lae mbaya na hofu. Msikilizane mambo ya dunia. Na gaishi ni. Ambaye sitakuja mwisho. Mimi ndo yani lae sigara na hofu. Wacha msikilizane na mazuri ya dunia. Amuga ishuni. Maana sitaisha. Tell me after 100 years yenye utaishi dunia. A 100 years you will live. Ili marotuka na marina ka 100. Or even less than. Arashu, then where will you be going? Kaga amba na shinya na lari ni kailoye. Mesi siyankai. Hallelujah. Mesi siyolayoye. Amen. Amu hiti ya yo ligirajo. Hosana. Unastahili. Ikijina ya yo. Hosana. Hosana. Hallelujah. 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 Hosana. Osinyari. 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 Osinyari onarigino nese. Osinyari onarigi sisa. Osinyari onyama yeneri na roza rasi. Osinyari opane. Osinyari yankai. Dele vito aliginyari. Osinyari onarigino nese. Oh my God. Hallelujah. Oh yeah. Thank you, Jesus. You're so amazing. Thank you, Jesus.
Lolele una probo. Ina ba na shata gari. Yes. The Lord is going to save you. Yagilanga yagilanga. And you need to believe in him. Yesterday ni nyora ni yen. Mrs. Yankai. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy. Ina na yangu lolele ni Jesusa. You deserve to be glorified. Ina na yangu gari ni gile mnyani. Osinari osinari. Holy of holies. You are worthy to be glorified. You deserve to be praised. There is none like you. There is no one else like you, Father. And I thank you because you are God and you will remain to be God. You are not measured by man. You are more than ever you say you are. You are more than silver and gold. You are more than doctors you are. You are more than a good job, my Father. We love you, Jesus. We love you. You are God. You are God. You are healer. You are healer. You are a healer. You are a healer. You will heal someone in KMQ. You will heal someone right now. I declare that she is healed in the name of Jesus. You are going to raise a generation in this place. In the name of Jesus. I declare, my Father, that you are going to raise an altar of worship. Your name is going to be known in this place. Your name is going to be known, my Father, that you are able to do exceedingly, abundantly above all, that you are able to raise families, you are able to give children to the barren women, you are able to raise poor families, oh God. I just love you. Thank you, Jesus. I just love you, Daddy. We love you, Jesus. Because you are going to do it. I know you are the same God of Joshua. You are the same God of Shadrach, Meshach, and Abednego. You are still the same God. And Daddy, you are not a man that you should lie. Whatever you have said, it shall come to pass. The Lord, that you are children and crying. You are still the same God. Thank you, Jesus. That can open a way where there is no way. I want you to believe with me because he's able to do exceedingly. I am the man of the Mamarela.
I just want to pass this message before I close. I was gonna show that look at the boy here, no, I don't write it. Can you not just try a lot show? I'm gonna be a driver. Nchere, what I'm kind of on a gun away. You go to either two. What I'm kind of on a way and guy Joshua. The Mugu do the two fucking at Joshua. You give me the leg at your way, but it's what about pay you net there with me? Say Joshua never seen your column. I don't know what I'm seeing at a solution to her. Thank you, Jesus.